Hakuna mtu asiyetambua uzuri ama urembo wa mwanadada Tanasha Donna kutoka kipande cha Kenya, kutokana tu na jinsi Mwenyezi Mungu alivyomjalia sura yake ilivyokuwa nzuri, lakini pia umbo lake lilivyokuwa zuri, na huku kote bwana hakujasababishwa labda na nini wala na nini, lakini tu unachotakiwa kujua kwamba mwanadada Tanasha Donna uzuri huu amepewa na Maulana, amepewa na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ni vizuri tuka appreciate au tukaweza kumsifia kile kitu ambacho yeye amepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini watu wengi wameonekana kwamba wakimdisappointi mwanadada Tanasha Donna na kumchukulia poa kama vile ambavyo wanachukulia wao, lakini vitu vingi vikuhusishwa na kwamba watu hao ni wa timu fulani, timu zali ambayo ndiyo inaonekana inamsakama sana Tanasha Donna. Lakini kwa sababu tunajua Tanasha Donna ni mwanamke fulani donkea ambaye huwa hajali sana watu wanaongea nini ama watu wanataka nini. Kitu ambacho anaangalia yeye ni kuhakikisha kwamba tu anafanya kile kitu ambacho yeye kitamfurahisha yeye na kitamweka na amani katika maisha yake. Hivyo watu kama wameamua kumfuatilia na kumweka katika hali ambayo wanaijua wao, basi hao watajua wao, lakini tu waache chokochoko nyingi sana za kumgombanisha ama za kumkosesha raha mrembo wetu Tanasha Donna. Basi katika pitapita zangu huko mitaani nikakuta watu eti wanamzungumzia Tanasha Donna kwamba eti Tanasha Donna kakomaa sana, Tanasha Donna mala hivi, Tanasha Donna hana mwonekano mzuri, mala Tanasha Donna vile. Ambapo kitu hiki hapa bwana nikaona nisiweze tu kupita nacho kimya kimya, bali nikuletee wewe ambaye ni mdau na unampenda sana Tanasha Donna, kwamba tunawezaje hawa watu kuwatuliza na maneno yao hayo ya kejeli. Lakini kabla sijaendelea, kwanza usisahau pia kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kabisa. Basi katika pitapita zangu huko kwenye kudanga Instagram, basi nikakutana na mbea mmoja ambaye mwenyewe anajiita yule wa kuchamba na kusema kwamba mdada kakomaa huyu, kaona alivyo, yani miguu unaweza sema uchebe wa Shilole. Eti Tanasha Donna wanamlinganisha miguu yake na uchebe, eti kwa sababu tu wameweza kuchukua picha ya Tanasha Donna ambaye amekaa kwenye gari na kuanza kuizumu na kuanza kusema eti Tanasha Donna amekomaa na miguu kama uchebe wa Shilole. Basi akaendelea kusema ise, ndio maana Diamond akatema shukuru sula bilzi hiyo, nilijua John Cena. Hivi kwanza upo, mbona umepotea hivyo? Ebana, huo wote tunaweza kuita ni uchokozi, ili mradi tu kuchokonoa watu fulani waongee, lakini tunajua mwanadada Tanasha Donna si mtu wa kuongea hivyo. Yeye always siku zote bana ni mtu ambaye yuko zake kimya na anafanya mambo yake. Sio kama wewe utaamua kuongea, basi utaongea wewe kama wewe, lakini yeye hatojali chochote kile. Wewe utapiga tarumbeta wewe, mwisho wa siku ukiona kabisa umeweza kunyamaza au umelizika kumwongelea Tanasha Donna, hapo ndipo atakuona umefika sehemu ambayo sasa unahitaji kwenda kupumzika na kumwacha Tanasha Donna afanye mambo yake. Tumemuona Tanasha Donna alikuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz kwa muda mrefu kidogo, lakini kutokana na jinsi watoto tunavyojua mapenzi ni magumu, lakini mapenzi yana changamoto nyingi sana. Hivyo sometimes kuna vitu hutokea na ndio maana vinasababisha mapenzi fulani kukatika, kwa sababu tunajua kabisa mtoto ambaye hujamlea wewe ni ngumu sana kuja kuishi naye, na hivyo kuja kushindwa kuweza kujaliana ama kuweza kila mmoja kumcontrol mwenzake. Hivyo mapenzi ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha yaliweza kuisha kwa sababu zao binafsi, wala si sababu hizi za kimbea kama ambavyo wanavyosema eti Tanasha sijui ikakoma, sijui Tanasha hivi, Tanasha vile. Lakini kumbukwe tu bana, kama ulikuwa haujui, Tanasha ni mtoto mdogo kabisa, ni mtoto mchanga, anaonekana kabisa na ana sura nzuri. Tunaweza kusema kati ya mabibi mama wake mtu mzima Diamond Platnumz basi Tanasha Donna anaweza akawa mzuri sana kisura kuliko wote. Tanasha Donna bana anaonekana akiwa na sura nzuri ya kupendeza, watu wengi wakiwa wanamsifia sana. Kwa sababu Tanasha Donna bana ukimwangalia tu sura yake kama anataka kulia hivi, yani ukimwangalia tu inaweza kumtoa nyoka pangoni, kwa sababu tu sura yake hiyo amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo watu wanaosema kwamba eti Tanasha Donna ameachwa na mtu mzima Diamond Platnumz kwa sababu ya sura au kwa sababu ya kukomaa, huo ama hapo watu lazima wapapinge. Lakini tujue kwamba Tanasha Donna ana fansi wengi sana ambao wewe haujawahi kuwaona sehemu yoyote ile, na kama utajaribu basi kumwataki Tanasha Donna, hapo ndipo ambapo utakapojua kwamba Tanasha Donna si mtu wa mchezo kama wewe unavyofikiria. Hivyo usije ukajaribu eti kutumia vitriki vyako vidogo kuja kumwataki Tanasha Donna, yatakayokukuta utaenda kusimulia huko kwenu na maji mtakunywa ya moto, ili mradi tu jitulize, kwa sababu yatakukuta ambayo wenzako yalishawakuta wengi. Hivyo mtazamaji wangu, ikiwa wewe ni fansi wa Tanasha Donna, ikiwa wewe unampenda Tanasha Donna, hali ya kuwa unafahamu kabisa sasa hivi Tanasha Donna ni mwanamuziki na anahitaji sapoti nyingi sana. Hivyo kila timu ya Tanasha Donna na uhakika inahakisha kumfikisha Tanasha Donna pale ambapo anatakiwa afike, level za kimataifa, ambapo watu wengi wamekuwa wakimkompea Tanasha Donna na wanamuziki wengi sana. Lakini bado ukweli utabaki pale pale, Tanasha Donna ni msanii ambaye anaimba international sana, ana English ambayo imeiva, na tunasema ni ile English ya watoto ambao wamepanda mabasi ya njano. Hivyo ni ngumu sana kumkompea Tanasha Donna na uchafu wowote, ama kumkompea Tanasha Donna na wasanii ambao hawaeleweki. Si maneno yangu hayo, bali ni maneno ya mashabiki wa Tanasha Donna, kwa sababu mimi sipo hapa kwa sababu ya utimu fulani, sipo hapa kwa sababu ya Tanasha Donna, wala sipo hapa kwa sababu ya Nandi, wala sipo hapa kwa sababu ya Zuchu, wala sipo hapa kwa sababu ya Hamisa Mobeto. Basi tumeona bana, alianza Hamisa Mobeto kuingia kwenye mziki, alikuwa baby mama wake mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo ujio wake watu wengi waliweza kumkosoa na kusema kwamba kwa kweli pale msanii hayupo, bali tu anatuletea majegete. Tanasha Donna tunamjua kabisa yupo nondo, yupo konki kwenye movie, lakini katika swala la music, bana watu wengi wameweza kumkataa na kusema kwamba ajitahidi kufanya mazoezi sana, ajitahidi kukaa chini na kuimba sana, kwa sababu bado hajafikia level za kuweza kuwa mwanamuziki. Lakini pia tuliona aliweza kupingwa na watu kama wakina Ruby, kwa sababu Ruby alisema hawezi kuona kama Hamisa Mobeto ni msanii, bado hajafika kwenye ule usanii wa kusema kwamba eti ni msanii bado. Lakini akiongeza juhudi na akiangalia watu ambao wanaimba, anaweza kufika pale ambapo anahitaji yeye kufika Hamisa Mobeto. Lakini kitu hicho bana kilikuja kikamchukiza sana Hamisa Mobeto, mpaka ikafikia hatua akaweza kumblock Hamisa Mobeto, kitu ambacho kilileta kizaazaa sana. Na Hamisa Mobeto kuna kipindi aligombana na watu wengi sana baada ya yeye kuingia kwenye mziki, kwa sababu watu wengi waliona kama vile kakulupukia dundo ambalo haliwezi. Hivyo basi akajikuta hapati fansi bali anapata maadui wengi sana. Basi mtazamaji wangu, mimi nikusihi kwa karibu na mimi siku zote ili uweze kupata mastori mengi sana ambayo haujawahi kuyapata sehemu yoyote bali hapa Dar Trends. So mimi nikuage, usisahau kusubscribe lakini kuturn on notification yako. Nikuache. Bye bye.